Sasa mbona unataka kujinyonga? Mwende acha kamba. Kujinyonga ina suluhisho. Sasa kidogo tu kidogo afanye hivi. Mwende acha kamba kidogo. Mwende acha kamba. Acha kamba. Acha kamba. Mwende acha kamba. Okay, ebu acha kamba. Right. Asante sana. Ala, na ikiwa ni siri moja iliyo maridadi tena zaidi basi dugu brother wapenzi ya what ajamaji utafanya fiti kabisa ukiweza kusubscribe kwa Q-boy. Q-boy mazuri jaja. Inakuwa jotongo wa nguvu, kiubo imazuri kama kawasho, ni danga danga mtani, nimepiga mbizi, nimezama, nipo ukambani, hapa nimekuja kucheki story ya Mwende. Nimesikia kwamba situation imekuwa mbaya sana, Mwende ameanza kutokewa na mizimwi, na hii uende ikawa ni misukumo ya muganga na Pauline. So, andamana nami tupate kujua. Sasa mbona unataka kujinyonga? Mwende acha kamba. Kujinyonga ina suluhisho. Sasa kidogo tu kidogo afanye hivi. Mwende acha kamba kidogo. Mwende acha kamba. Acha kamba. Acha kamba. Mwende acha kamba. Okay, acha kamba. Mwende, mami hebu keti chini, mami keti hapa chini, nataka nijue. Mwende ni nini mbaya? Mimi kupenda kwangu kufanya hii. Shida ni nini? Mateso yamenizidi mimi. Mateso gani? Pauline anakuwa lakini kutia kila siku mimi. Sasa aliniambia nijinyonge, sasa nasikia kutimaliza mimi. Pauline anakuambia ujinyonge? Hapana. Maisha imekuwa ngumu. Mwende tulia, tulia kwanza. Okay, mami mimi nataka nijue. Alifikaje ndiye afikirie kujinyonga? Najua huyu msichana alikuja kwangu jana. Akaniuliza kama mtu akijinyonga anasikianga uchungu. Eti akakuja akakuuliza kama mtu akijinyonga anasikia uchungu. Yes. Ukamwambiaje? Sasa mimi nikamwambia juu sijai jaribu hiyo mambo ya kujinyonga sijui. Akaenda. Sasa mimi kukaakaa asubuhi nimemwona akiingia kwake na kamba nikazindwa ai. Kwani Mwende ako na shida gani? Sasa kukaakaa ndio niliona ako na kamba serious. Nikaona wacha nipige nduru ndio tumsaidie. Alikuwa ameanza kuchinyonga kabisa. Ndio nikapiga nduru jirani akatoka. Tukaanza kumsaidia. Yaani unasema alikuuliza jana eti kama kujinyonga mtu anasikianga uchungu. Aliniuliza. Na sasa wewe asubuhi wakati umetoka kumuona umemwona akiingia na kamba kwa nyumba? Eh, yeah, mimi nilikuwa pilika pilika zangu kupika chai kwa nyumba kwenda kutoka nikaona Mwende anatoka kwa duka na kamba. Kukaakaa nikaangalia nikaona hii si ni kamba Mwende ako nayo. Sasa venye niliona ni kamba nikaona huyu mtu anataka kujinyonga. Sasa nikaona huyu mtu ako serious anataka kujinyonga. Ikabidi nipige nduru ndio jirani akatokelezea tukaanza kumnyang'anya hiyo kamba. Na sasa wewe ulisema uko unajua anataka kujinyonga. Ulimwona akifanya nini na kamba ama wewe ulimwona tu na kamba ukaona ukajua anataka kujinyonga? Juu alikuwa ameniuliza mambo ya kujinyonga jana, niliona venye nilimuona na kamba akili tu ilikimbia mara moja huyu mtu anataka kujinyonga. What? Mm. Na mami na wewe ni alikuwa amekwambia nini Mwende? Kuna kitu alikwambia ama wewe ni nduru ilikuleta huko? Mimi hakuna kitu alikuwa ameniambia. Nimesikia jirani akipiga nduru akisema, "Huu ndio huyu Mwende anataka kuchinyonga." Na mimi nikatoka kwangu mbio. Nikakuta nikapata ameshika kamba anataka kuchinyonga. Tukaanza kumfuruta na hiyo kamba asichinyonge. Wa, na sasa okay, na yeye mwenyewe amemwambia nini haswa kinafanya anataka kujinyonga ama ni story inaendelea? Ni hiyo story inaendelea, anasema ati Pauline anamkuchia kama ghost, yako na mashida mingi, sasa anaamua kuchinyonga ili apumzike. Wa. Sasa wacha nikuulize wewe nani wewe nini Mwende? Mbona unataka kujinyonga seriously? Mbona unataka kujinyonga? Mimi mazuri wacha nijinyonge.
Wacha tu nitoke. Mi Polini amekuwa akinisumbua kwa ndoto. Sina amani tangu mzike Polini, sina amani. Sina amani kwa roho yangu, sina amani kwa mwili yangu. Nateseka mara Polini anakuja ananinyonga, ananitandika. Sasa ilifika akaniambia nataka unifuate tu, Uchinyonga tu unifuate kama mimi. Sasa mimi ni mateso gani nilienda kuwa msana wewe wenyewe, ni mateso gani okay. Mimi? Na ngoja nikwambie kitu, acha nikwambie kitu. Wewe wakati mazishi yamefanywa, wewe si unajua kuomba msamaha ni kitu mzuri. Ndiyo umomba msamaha, mama amekataa kusikia. Je, siwaachie Mwenyezi Mungu mwenye ashughulike kama umomba msamaha? Sasa nitamwachia acha mimi mwenyewe sina amani. Nimeteseka. Kwanza tangu musike Polini, sina amani kwa roho. Polini amenishinda kini. Sasa mpaka imefikia na niambia nijinyonga, mimi naona wacha nipumuzike. Mimi mwenyewe maisha imenilemea. Niko hivi sijaiona mtu hata wa kuniona mimi. Hakuna hata mama yangu hata nani, kila mtu amenikataa, majirani wamenikataa. Sasa nitabaki na maisha gani? Sitaki. Na pengine jirani nikuulize, mmejaribu kupigia wazazi wake simu? Tulijaribu kupigia wazazi wake simu. Mm-hmm. Lakini sasa simu sawa hazipatikani. Hazipatikani? Mimi venye nilifikiria kwa mawazo yangu, hii hatua yenye anachukua simu nzuri. Itabidi itabidi aombe Mungu msamaha. Mungu akumsamea ni hivyo. Nitaomba msamaha mpaka lini? Nimeshinda kuomba msamaha kila siku mimi. Msamaha. Hakuna maombi yenye Mungu asikiani. Kama nilikosea Mungu, nilikosea na kila mtu. Niliomba msamaha na hakuna mwenye amenisaidia. Sasa nitafanya nini? Na sasa wacha nikuulize wewe na Mwende. Wewe wakati wakati marehemu Pauline alikuwa anakuomba msamaha, mbona hukuwahi msamaha? Hivyo ndio watu wengi wanauliza kwenye comment section. Mbona hukuwahi msamaha? Ndio fikiria wewe unataka usamehewe. Sikupenda kwangu. Mimi sasa fanya nilienda ile machungu nilikuwa nayo sikuwa najua kama itafikia hivi. Mimi mwenyewe kaje nilikuwa nafanya sikuwa na kichwa mimi. Sikuwa na kichwa mimi. Kama ni matokeo. Na sasa wacha nikuulize. Mbona wewe useme uulize mama ati mtu akijinyonga. Akijinyonga nasikia uchungu. Ulifikiria nini ndio ufikirie unaweza jinyonga? Hapo ndio nataka nijue. Sasa hii maisha imenilemea. Mimi mwenyewe sina amani. Vidonda nimezaa kwa mwili. Polini ananichapa kila siku. Ameniambia nijinyonga. Sasa nitafanya nini? Si nitiwe nipumzike mimi. Okay. Ungeniacha tu nipumzike mimi. Okay, unajua kukuacha upumzike si kwamba eti unafaa hatua ya kujinyonga. Kujinyonga kumbuka pia ni makosa mengine mbele ya Mwenyezi Mungu. Eh? Sasa nitafanya nini? Kama nilishakosea nimekosea. Sasa nitafanya nini? Nimeomba msamaha kila siku. Nikilala nikiamuka sioni matokeo, sina amani. Nitafanya nini? Sasa hata kama una amani, sikia, wewe unasema una amani, ni kweli utakosa amani. Sasa wewe unafikiria saizi penye hata Pauline yuko. Ako na amani kweli? Sitaki kuchua wacha nimfuate twende na yeye. Sitaki kuchua wacha niende na yeye. Jua amekubali twende na yeye, wacha niende na yeye. Wah, guys. Au taongea hivyo Mwende. Hiyo haitakusaidia my dear. Mwende please. Wacha kujitoa roho. Na mami wewe ushauri wako kwa mbona ushauri wako kwa Mwende? Unaona Mwende atasaidikaje? Mwende inabidi sasa tumsaidie kwa maombi. Mungu tu atasikia maombi yake. Sababu unajua ndio sikie mimi nifike hapa. Mimi hata yani sielewi ni kwa nini mbona Mwende achukue maamuzi kama haya. Cause kama familia nifanye nini? Nifanye nini? Nifanye nini? Mungu wako. Tutakusaidia kwa maombi Mwende. Sisi ni majirani yako Mwende. Kutembea. Tutakusaidia maombi. Tutakusaidia kwa maombi. Kwanza tutaomba mpaka lini? Kuna pastor anafikiria mahali fulani nitakupeleka huko. Tutakupeleka huko uombewe. Sitaki wacha tu nipumzike. Mwende wacha nikwambie. Hakuna dhambi ndogo na hakuna dhambi kubwa mbele za Mwenyezi Mungu. Dhambi zote ni sawa. Hiyo yote nimeomba mpaka leo. Kuna basta ako pahali. Utaomba mara moja Mungu asikie maombi. Unajua? Hautaomba mara moja Mwenyezi Mungu asikie maombi yako. Unajua kusikiza watu ukisikiza watu watakwambia watu ukisikiza mtu yani mawaidha ya watu watakuelekeza. Kuna wale watakuelekeza mahali pazuri na kuna wale watakuelekeza mahali pabaya. Hakuna ndio nakwambia wewe hata despite kama wewe ndio ulihusika na kifo cha Pauline,
Wacha nikwambie. Sikuzika na kifo cha polini. Tafuta muganga. Mimi sikuzika na kifo cha polini. Ukisema ukuzika na kifo cha polini Mwende. Ukuzika na unajua kama siwe Mwende hangekufa. Si mimi huwa nakwambia hivi kitu kila wakati. Unaniambia kila wakati mimi ndio niliua polini. Polini si ni muganga alimuua na polini mwenyewe alinikosea. Hata kama alikukosea. Mbona kama alinikosea na mimi nimerudi kuomba msamaha. Mbona nisamehe na mbona nisamehe? Wewe ukumbuki alikuwa anakuomba msamaha. Alikuwa ananiomba msamaha lakini yeye ndiye alinifanyia ili kuwa mzuri. Mpaka mama akakuja anapiga magoti kiasi kwamba anataka kusamehe. Mama, wacha basi niende na yeye. Mama polisi alikuwa anakuomba msamaha. Sasa ufike mahali unasema Mwende anakuambia anakulazimisha ujinyonge. Sasa una moto kujinyonga. Si ndio? Sasa kama si hao majirani ungekuwa ushajinyonga wewe. Mimi nasikia tu niende tuende na yeye tupumzike. Kama hii ndio ilikuwa matokeo tunaweza enda tupumzike na yeye. Mimi wacha niache nini na mimi. Hata mume ni waste your time. Ningekuwa nimeenda na yeye mimi. Mwende. Like hebu muone huyu. Sasa hii ni ujinga. Acha nikwambie huu ni ujinga unafanya kujinyonga. Na mami, mimi sijui. Wasilazimisha Mungu ati umeomba, umeomba, umeomba. Mungu ako na wakati wake wa kuchipu maombi yako. Mimi nimejaribu kukushauri. Nimejaribu kukushauri from the beginning. Mama ndiye amejaribu kukushauri. Mbona usisikie? Nitaka hivi mpaka lini? Mimi mwenyewe nimeteseka. Majirani wamenikata. Nitafanya nini? Tukata Mwende. Tuko hapa tuko na wewe. Tutakuwa tunakukumbuka kwa maombi. Mungu atasikia. Tuko hapa Mungu wako. Atakusikia Mwende. Hatuja kukata. Kwangu hii yote kufanya siku hata mimi kufanya hii maneno sikuwa nafikia kaita fikia. Na sasa mbona wewe kama unaamini kama wewe pia unaamini huyo mganga. So ambie mganga wako basi akuja kutoa hii maneno. Mganga simuoni, najaribu kumpigia simu simuoni. Umpigie simu na kwanza ulimkosea. Kumpigia simuoni. Na unajuaje pengine alikasirika wakati hukumpa pesa ndio unaona hata amefunga simu. Pengine alikasirika. Nimekubali. Na sasa mimi chenye nataka nikwambie achana kujinyonga. Kwa sababu ukisema unajinyonga, kujinyonga si suluhisho. Sababu ukisema unajinyonga, hii kamba, acha nikuulize, hii kamba wewe hebu nikuulize, hii kamba ukiona wakati unatia hii kamba kwa shingo tu, yani utoke tu hapa wewe mtu mzima una akili zako timamu, unatoka unaenda kwa duka unaenda kununua kamba. Si atuko na mbuzi hapa ya kufunga, si ati maybe kamba utaandika nguo, unataka kujinyonga. Do you think hii kitu utakuwa umefanya kitu kizuri mbele ya Mwenyezi Mungu? Hata Mungu atafurahia. Ningefanya nini na yeye ameniambia nimfuate? Mimi nasikia hata ningekuwa nimefika kwake, tupumzike badala ya kuteseka na maisha kama hii. Na ndio nakwambia Mwenyezi Mungu usamea. Mwenyezi Mungu usamea ama hujaijua hivyo? Sijazoea. Na nimemwomba, nimemwomba mpaka lini? Haya mabaya yote umekuwa ukifanya Mwende. Kumbuka haya mabaya yote ukifanya ndio haya sasa. Sasa sikupenda kwangu na sikuwa nadhania kama itafikia hapa. Nilipewa pesa nikatoroka. Sikuwa najua kama itaenda hivi na sikuwa najua kama mganga atanigeukia. Sasa unajua ni kwa ajili ya tamaa yako na wewe ndio ulitoroka na hiyo pesa. Saa hizi kijana wa huyo mama anachangi huyo ndugu ya Pauline. Saizi anachangiwa pesa arudi shuleni. Just imagine kitu umekosa kwa hiyo familia. Mtoto umeua, huyu kijana wa shule ndio huyu sasa school fees hakuna. Mama saizi ni kibarua anafanya kibarua kuokota chakula ya kuokota chakula ugali imebaki jana vyakula vimebaki auze watu wa nguruwe ndio wapate maisha. Do you think hata hizo lana zote wakati analia polini ndio huyu analia? Do you think utasamehewa? Sasa mbona zinisamee? Kama nimeshinda kumwomba msamaha wakati wote, mbona zinisamee? Then omba Mwenyezi Mungu msamaha. Binadamu kama umejaribu kumwomba imeshindikana, omba Mwenyezi Mungu msamaha na avoid hizo vitu. Eh? Sasa pengine hata Mungu alikasirika na mimi. Kama ameamua kukaa na kama mimi. Kama kwa Biblia, Kain aliua, David aliua. Sikushauri uue na sichangi, lakini warejelee mbele za Mwenyezi Mungu na wote walikombolewa na wakapata kusamehewa dhambi zao. Wewe ni nani usisamehewe? Mimi sitakubali. Kukuwa na ugumu wa moyo, kukuwa na ugumu wa moyo venye uko hivi, hiyo ndio kitu kibaya. Hiyo ndio kitu kibaya. So mimi kitu nataka nikwambie Mwende ni hivi. Wewe kubali Mwenyezi Mungu, msamaha umeomba. Hakuna mtu hajajua umeomba msamaha. Yes, umeomba. Mimi hata karibu nikukosane na Mama Pauline juzi, nikijaribu kumwambia akusamee, anasema tuko kitu kimoja. Umenilipa pesa ngapi? Do you think yani najaribu kufight na familia kina Pauline na familia na fight na familia yako? Ndio majirani bado wamesimama na wewe unasema wamekuacha. Na je, wazazi wako mwisho wakati umeongelesha walikwambia nini? Wazazi hata wataki kunisikia. Walisema nimefanya kitu mbaya hata pia paka babangu aliniambia hataki kuniona mimi. Mpaka babako mzazi amesema hataki kukuona. Aliniambia hataki kuniona mimi ni muuaji. Aliniita mimi ni muuaji. Mimi yani hakuna kitu ataniita.
Nimekubali tu, nimekubali. Afadhali nikubali na yaishe. Aya, mzee wako naye? Kwa sababu aliniambia kwa kiganjo thika. Mzee wako naye umeongea? Sijawahi muona, kwanza nimushike yeye. Aya, kwani unataka tena mume wako tena unataka kumgeuzia? Sitaki kumuona hata yeye. Sitaki kumuona mbele yangu. Hii yote ni yeye amenisababishia nateseka maisha hivi. Kama angekuwa mzuri, mbona hajarudi akuje kuniona? Sitaki kumuona na sitaki kusikia mambo zake. Wah. Mtazamaji manze, hii story mimi nataka ni nataka ni cut short kidogo because Mwende hapa mmeona kama si ya majirani Mwende alikuwa jinyonge na mimi nataka hii story niachie hapa because naona inakuwa it's a sad story na maybe nitakuwa nawaletea wakati mwingine nione ni kipi kitakuwa kinajiri. So mamimi kitu ndawashauri maybe kama pia hapa kuna pasta hapa karibuni mpeleke tuone afanye pia deliverance na unajua hakuna dhambi ndogo na hakuna dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ama nyinyi mwendangi kanisa pia? Tunaendanga. Mnaendanga kanisa? Yeah. Okay. Tutampeleka. Mtampeleka? Tutampeleka kwa pastor afanyiwe deliverance. Mora na nini Mwende? Wewe sasa umekubali kwenda kufanyiwa deliverance ama pia utaki? Sitaki na sitaki. Mimi nataka kuenda tu nipumzike kwa polini. Sitaki na sitaki. Hii yote nimeomba imetosha na imetosha. Wah. Anyway, mtazamaji maze? Umekuwa na msimulizi wako na hodha rubani kiboi mazuri. Shume kuna gadanga mtani zidi kutune in. Kuna maandishi mekundu ya kupali chini na subscribe wa kwanza kunja kupata updates. Kama kawa sana ziada. Hadi next time. Bye bye.